what I long for. Holiness, it's what I need. Holiness, holiness, it's what you want for me. Praise the Lord, precious listeners. Bwana Yesu asifiwe, wasikilizaji wa dhamani. This is a very, very mighty kesha tonight. Hii ni kesha kuu zaidi sana usiku wa leo. And it is my honor and I'm very humbled to welcome the prophet of the Lord. Na nina heshima sana nimenyenyekea kumkaribisha nabii wa Mungu. Welcome prophet of the Lord. Karibu sana nabii wa Mungu. With him he has come with a team of pastors and bishops. Na nabii wa Mungu amekuja pamoja na kikundi cha maaskofu na wachungaji. And I'm honored to welcome them to this mighty program tonight. Na pia naheshimiwa kuwakaribisha usiku wa leo katika kipindi hiki kikuu. We have our beloved bishop Dr. Onjoro. Tuna askofu wetu mpendwa Daktari Onjoro. The overseer of the King's Outreach Churches. Ambaye ni msimamizi wa makanisa ya King's Outreach. Welcome bishop. Karibu sana askofu katika kipindi hiki. We have bishop Litunda also. Pia tunaye askofu Litunda. Who oversees the churches in Nairobi region. Anayesimamia makanisa katika maeneo ya Nairobi. Welcome. We have pastor Mama Janet Swaka. Na pia tunaye mchungaji Mama Janet Swaka. From Kakamega. Anayetoka Kakamega. Welcome to this program, Pastor. We have Pastor Mudhoni from Nairobi also. Na pia tunaye Pastor Mudhoni wa kutoka Nairobi. All these are servants of God. Hawa wote ni watumishi wa Mungu. Who have accompanied the prophet of the Lord. Ambao wameandamana na nabii wa Mungu. To this important kesha night. Katika usiku huu wa muhimu wa kesha. We are all still stunned. Bado sote tumeshangazwa. How the prophet of the Lord prophesied the earthquake that happened in the USA just recently. Jinsi nabii wa Mungu alitabiri tetemeko la ardhi lililotukia Marekani hivi majuzi. Precious listeners, I remember very well he called this radio station live. Na wasikilizaji wa dhamani nakumbuka vyema kabisa alipiga simu moja kwa moja katika hiki kituo cha radio. And announced that the Lord had spoken to him. Na akatangaza kuwa Bwana amenena pamoja naye. At 5:15 p.m. Na akatangaza. When he called the radio and he was put on air live and he announced that a massive earthquake would come to the western world. Akapiga simu mwendo wa saa 11 na dakika 18 akatangaza kwamba tetemeko la ardhi litakuja katika maeneo ya magharibi. That a massive earthquake would come to the western hemisphere. Ya kwamba tetemeko kubwa la ardhi litakuja katika upande wa magharibi ya dunia. And at 9:22 p.m. the same evening. Na siku iyo hiyo saa 3:22. The whole world was shocked and stunned. Ulimwengu wote mzima ulishtuka ukashangazwa. When the United States were shaken by this massive earthquake. Wakati Marekani walitingizwa na hili tetemeko kubwa kabisa la ardhi. And till even the White House in Washington had to be evacuated. Kiasi ya kwamba hata White House kule Washington watu waliondolewa. The Pentagon was evacuated. Pentagon pia watu waliondolewa. The whole earth was shocked at this. Dunia nzima ilishangazwa na haya.
And many of our listeners, even those who listen online all over the world, na wengi wa wasikilizaji wetu, hata wale wanaosikiza, they called us, they sent messages and emails. Wakatupigia simu na kutuma jumbe na barua pepe. I remember, precious listeners, one lady said from USA, na kumbuka wapendwa wasikilizaji, dada moja kutoka Marekani akasema, she's just listened to the prophecy online through the Jesus is Lord radio internet service, ya kwamba alikuwa amesikiza huo unabii kupitia mtandao katika huduma za Jesus is Lord radio. And when she finished listening, her house was shaken, na alipomaliza tu kusikiliza nyumba yake ikatingizwa. And she was trembling and she was terrified, na alikuwa anatetemeka ameshtuka at this mighty prophecy that was fulfilled in less than 4 hours, in actually 3 hours. Katika unabii huu mkuu uliotimizwa chini ya masaa manne. We also remember, listeners, pia tunakumbuka wasikilizaji, that just some few days ago, ya kwamba siku chache tu zilizopita, the massive hurricane Irene, tufani kubwa ya Irene, devastated large areas in the United States, ikasababisha uharibifu mkubwa zaidi katika maeneo ya umoja wa majimbo ya Marekani. And I remember very well, precious listeners, na ninakumbuka vyema zaidi wasikilizaji wa dhamani, that the prophet of the Lord prophesied these massive floods on 18th of August. Ya kwamba nabii wa Mungu alitabiri haya mafuriko makubwa tarehe 18 ya Agosti. And we broadcasted this prophecy also on this radio station. Na pia tukatangaza unabii huu katika kituo hiki cha radio. And you are all aware that within 10 days, na nyote mnafahamu ya kwamba baada ya siku 10, on the 28th of August, ilipofika tarehe 28 ya Agosti, the prophecy was fulfilled. Unabii ule ukatimizwa. When the hurricane swept across the United States, wakati ile tufani ilifagilia kote kote Marekani, causing very massive destruction, na kusababisha uharibifu mkubwa mno, and flooding, na mafuriko, and death, na vifo pia. So these are serious events, na kwa hiyo haya ni matukio ya kumaanisha sana, that the Lord has spoken, ambayo Bwana ameyanena, through this prophet, kupitia nabii wake, so at this most critical time, na kwa hiyo katika huu wakati ulionyeti zaidi, it is a great privilege for us, ni tunuku kubwa zaidi kwetu sisi, to have the prophet of the Lord in this studio tonight, kuwa na nabii wa Mungu katika studio hizi usiku wa leo, so he may enlighten us, ili ya kwamba akatufunulie, on the deeper revelations, juu ya ufunuo wa kilindini, and the deeper meaning of these events, na maana ya kilindini ya matukio haya, that are shaking the nations of the earth right now, yanayoyatingiza mataifa ya ulimwengu hivi sasa. Thank you very much, prophet of the Lord, asante sana nabii wa Mungu, for coming to this studio, kwa kuja katika studio hizi, to share the word of God with us, ili kushiriki neno la Bwana pamoja nasi, and to enlighten our listeners, na pia kuwafahamisha wasikilizaji wetu, all of us, na sisi sote, and what the Lord is saying right now, juu ya kile ambacho Bwana anasema hivi sasa. And I would like to now hand over the microphone to our beloved Bishop Dr. Onjoro to welcome the man of God. Precious listeners, wasikilizaji wa dhamani, this is a mighty night, huu ni usiku mkuu, with the prophet of the Lord, pamoja na nabii wa Mungu. We have this great privilege in this nation, tuko na tunuku hii katika taifa hili, and even the nations of the world, na hata kwa mataifa ya ulimwengu, that the Lord may send us a prophet, ya kwamba Bwana na akatutumie nabii, to speak to us about the coming of the Lord, ili atunenee juu ya kuja kwake Bwana, and also enlighten us on all the things that are happening, na pia kutufahamisha juu ya mambo yote yanayotendeka, even the things that we are seeing in our news, hata mambo yale ambayo tunayoona katika habari zetu. I want to inform you, ningependa kuwajulisha, that this night we're going to have a great panel discussion, ya kwamba usiku wa leo tutakuwa na majadiliano makuu kabisa. I want to let you know that tonight, ningependa kuwafahamisheni kwamba usiku wa leo, we're going to enlighten you on many issues, tunaenda kuwafahamisheni juu ya masuala mengi. Just recently I went with the man of God to Switzerland, hivi majuzi nilienda pamoja na nabii wa Mungu kule Switzerland, to Geneva, kule Geneva, and we just returned, na ndio tumerudi tu, and I'm going to enlighten you and give you a comparative view
of that land and this nation. Na nitaenda kuwafahamisheni pia kuwapatieni habari za kulinganisha inji hiyo na inji hii. And I'm going to show you where we are now in revival. Na nitawaonesheni mahali pale tulipo hivi sasa katika uvuvio. How much we have achieved. Ni kiasi kipi tumepata. And how much remains. Na ni kiasi kipi kinabakia. It's going to be a tremendous discussion tonight. Na yatakuwa majadiliano makuu zaidi usiku wa leo. It will be a great awakening. Utakuwa mwamsho mkuu. To the nations of the world. Kwa mataifa ya ulimwengu. It will also help Kenya. Na pia itasaidia Kenya. Especially this nation. Hasa taifa hili. And the church. Na kanisa. How important it is. Jinsi ilivyo ya muhimu. To preserve what we have. Kushikilia kile tulichonacho. This revival. Huu uvuvio. And how to take it more seriously. Na jinsi ya kuuchukulia kwa kumaanisha zaidi. Especially at this time. Na hasa katika wakati huu. But first of all. Lakini kwanza kabisa. We are going to hear the word of God. Tutasikia neno la Mungu. From the prophet of the Lord. Toka kwa nabii wa Mungu. Shalom. Shalom. Holiness, holiness, it's what I long for. Holiness, it's what I need. Holiness, holiness, it's what you want for me, for me. Precious people, watu wa dhamani, I now want to invite the servant of the Lord. Sasa nataka nimkaribishe mtumishi wa Mungu. The prophet. Nabii. Please, man of God. Nabii wa Mungu tafadhali. Thank you, precious people. Asanteni watu wa dhamani. What a mighty blessing to be in the studios of Jesus' Lord Radio. Ni baraka kuu kiasi kipi kuwa katika studio za Jesus' Lord Radio. We are people tuned in Norway, Oslo. Kuna watu ambao wanasikiza toka Norway, Oslo. People tuned in Sweden. Watu ambao wanasikiliza kutoka Sweden. We are seeing that a lot of listeners in Ghana are tuned in. Tunaona kwamba wasikilizaji wengi kule Ghana wanasikiza. In the United States of America, different states across the US. Katika majimbo mbalimbali ya Marekani. We are also seeing that people are tuned in Africa across the continent. Pia tunaona kwamba watu wanasikiliza Afrika kote kote katika bara. And of course in Kenya, in various places. Na bila shaka hapa Kenya maeneo mbalimbali. I know that there's a great anticipation to hear from the Lord. Najua kwamba kuna hamu kubwa kabisa ya kusikia toka kwa Bwana. And today is going to be a tremendous kesha, one of a kind. Na siku ya leo kwenda kuwa na kesha kubwa kabisa ya kipekee. And there's a lot that the Lord has sent me to speak here. Na kuna mengi ambayo Bwana amenituma nikayanene hapa. The matters that touch on the eternity of the nations. Maswala yanayogusia umilele wa mataifa. These are issues that actually bear on the kingdom of God. Na hizi ni hoja ambazo sasa zinaambatana na ufalme wa Mungu. And right now, even as I speak. Na hivi sasa hata ninaponena. I know there is a great
anxiety across the nations. Najua kwamba kuna subira nyingi kabisa kote kwa mataifa. Because of what is happening across the earth. Kwa sababu ya kile kinachotendeka kote duniani. On the face of the earth. Kwenye uso wa dunia. And I want to begin by mentioning in passing. Na nataka nianze kwa kutaja tu nikipitia. The most recent events, and then I will use it to link to the previous events. Matukio ya hivi majuzi kabisa kisha nitayatumia kuyaambatanisha na matukio ya hapo awali. I know that most recently the Lord sent me to speak to the nations of the earth. Najua kwamba hivi majuzi Bwana alinituma nikayanenee mataifa ya ulimwengu. And to speak to the angels in heaven. Na kuwanenea malaika wa mbinguni. About what was about to befall the earth. Juu ya kile ambacho kilikuwa karibu kuigonga dunia. And I remember very well in that conversation of August 23rd. Nami nakumbuka vyema kabisa katika mazungumzo hayo ya Agosti tarehe 23. That is about 5:15 Kenyan time. Yapata saa 11 na dakika 15 katika saa za Kenya. Earlier, run on that same day. Mapema zaidi siku hiyo. At about 2 p.m. Kenya time. Yapata saa 8 za mchana katika nyakati za Kenya. I had called the Jesus is Lord radio. Nilikuwa nimepiga simu katika kituo cha radio ya Yesu ni Bwana. And asked them to prepare the listeners. Na kuambia ya kwamba wakawaandae wasikilizaji. That the Lord he had spoken. Ya kwamba Bwana alikuwa amenena. And there was a lot of preparation that was taking place. Na kulikuwepo na maandalizi mengi yaliyokuwa yanaendelea. And many people prepared to hear from the throne of God. Na watu wengi wakajiandaa kusikiliza toka kwa kiti cha enzi cha Mungu. And then when the hour dawned. Na sasa saa ile ilipofika. And so at about 5:15 p.m. Na sasa yapata saa 11 na dakika 15 za jioni. That is Kenyan time, East African time. Katika wakati wa Kikenya, wakati wa Afrika Mashariki. When finally the Lord allowed me to go live on air. Wakati hatimaye Bwana aliniruhusu kwenda moja kwa moja hewani. On that August 23rd. Hiyo Agosti tarehe 23. And I spoke about the tremendous vision of the Lord and the prophecy thereof. Na nikanena juu ya maono makuu ya Bwana na unabii uliokuwemo. And the Lord led me to speak to the Western Hemisphere. Na Bwana akaniongoza nikanene ile sehemu ya magharibi ya dunia. And the metropolitan cities of the Western Hemisphere. Na miji ya kimetropoli ya upande wa magharibi mwa dunia. The postmodern, the sophistication of the modernity that we see today in cities. Kule kuendelea kwa kisasa tunakokuona siku hizi katika miji. And then the Lord led me to speak about an earthquake that was coming to strike the Western Hemisphere. Na kisha Bwana akanielekeza nikanene juu ya tetemeko la ardhi ambalo lilikuwa linakuja kugonga upande wa magharibi. And the metropolis of the United States of America. Na ule upande wa kisasa ulioendelea wa magharibi mwa Marekani. And I also talked about Canada having been grafted in to that prophecy. Na pia nikanena juu ya Canada ikiwa imeingizwa katika unabii huo. And I said. Na nikasema. That the Lord had taken me into a hospital. Ya kwamba Bwana alikuwa amenipeleka katika hospitali. And in that hospital I was there. Na katika hospitali hiyo nilikuwemo. And what I did not describe at that time. Na kila ambacho sikuelezea wakati huo. Is that the Lord made me to be one of the patients in that hospital. I was lying on the bed. Ni ya kwamba Bwana alinifanya nikawe mmoja wa wagonjwa katika hospitali hiyo. And I know that the people there did not know that I was lying in one of the beds in that hospital. Kwa hiyo nilikuwa nimelala kwenye kitanda na najua kwamba watu wa pale hawakujua kwamba nilikuwa nimelala katika mojawapo ya kitanda katika hospitali hiyo. Because the Lord took me there in the spirit. Maana Bwana alinipeleka kule kiroho. And then he made me experience the tremendous temblor, the massive temblor. Na kisha akanisababisha nikahisi lile tetemeko kubwa la ardhi. The massive shaking, the earthquake. Kule kutingizwa kuku tetemeko. That was going to befall the metropolis of the United States of America. Abalo lilikuwa linakuja kupiga maeneo yaliyoendelea ya kisasa ya Marekani. And you see, I was describing that at that hospital bed I could see the valley and I could see. Na nilikuwa nikielezea kwamba katika hicho kitanda hospitalini ningeweza kuona bonde na pia ningeweza kuona. And I could see that the land would rotate anti-clockwise. Na pia ningeweza kuona kwamba inchi itazunguka katika upande wa kinyume na saa. In a horizontal plane. Katika upande wa mstari.
And then as I was speaking at that 5:15 p.m. East African time. Na nilipokuwa nikinena hiyo saa 11 ya jioni na dakika 15 katika wakati wa Afrika Mashariki. On August 23rd, 2011. Agosti tarehe 23 ya mwaka 2011. And then I said. Kisha nikasema. People would run from the tall skyscrapers. Watu watakimbia toka katika yale majengo marefu marefu. And a great distress would ensue. Na taabu kubwa itatukia. And I said, listen to me, the angels in heaven. Na nikasema kwamba nisikilize malaika wa mbinguni. Listen to me, the nations of the earth. Nisikize mataifa ya ulimwengu. There's a great distress to visit the face of the earth. Kuna dhiki kubwa kabisa inayoyajia mataifa ya ulimwengu. The western hemisphere. Katika upande wa magharibi. The metropolis of the US. Katika upande ulioendelea wa kisasa wa Marekani. The metropolitan cities. Miji ya kimetropoli. And then at that time. Na kisha wakati huo. I also came out very, very vividly clear. Pia nikajitokeza wazi kabisa tena dhahiri. That because of the homosexuality that is going on in that place. Ya kwamba kwa sababu ya ushoga unaoendelea katika maeneo hayo. Lesbianism, gayism. Ufiraji na mambo mengine ya ushoga. And I said because of the sexual sin, also the heterosexual sin. Na nikasema ya kwamba kwa sababu ya dhambi za uasherati, upotovu wa kiuasherati. Sexual immorality. Uzinzi na dhambi za ngono. That goes on in those nations across the face of the earth. Inayoendelea katika mataifa hayo kote kote duniani. And you see very clearly that New York City. Na unaona kwa wazi kabisa kwamba jiji la New York has now become a hub for homosexual marriages. Limefanyika sasa mahali pa ndoa za kishoga. So you could really understand even why the wrath of God was directed towards these places. Na basi ungepoweza kuelewa ni kwa nini ghadhabu ya Mungu ilikuwa imeelekezwa katika maeneo hayo. And I said because of the gospel of prosperity that is consuming the Church of Christ world over. Na nikasema ya kwamba kwa sababu ya injili ya ufanisi inayoteketeza kanisa la Kristo kote kote duniani. And the tremendous decay that goes one in one with that gospel. Na mwozo mkubwa kabisa unaoambatana na hiyo injili. And the apostasy of this hour. Na kuanguka toka kwa imani kwa sahi. On that August 23rd, 2011. Hiyo Agosti tarehe 23 mwaka 2011. 5:15 p.m. towards 5:18 p.m. Saa 11 na dakika 15 kuelekea saa 11 na dakika 18 za jioni. And I said because of the false apostles that are so prevalent in those nations in the United States of America. Na nikasema ya kwamba kwa sababu ya mitume wa uongo waliojaa kweli kweli kule Marekani. They go to the schools of apostles. Wanaenda kwa shule za mitume. And they train them. A human being stands in front of them and trains them. Na wanafundishwa. Binadamu anasimama mbele zao na kuwafundisha. A human being created by God. Mwanadamu tu aliyeumbwa na Mungu. Takes his mind. Anachukua akili zake. And begins to train a bunch of people. Na anaanza kuwafundisha watu fulani. And at the end he gives them certificates. Alafu mwishowe anawapatia ma-certificate. And they pay him tuition. Na wanamlipa pesa za shuleni. And then when they get certificates, the certificate said, look, this man has now graduated from the school of the apostles. Alafu wanapopata ma certificate inasema kwamba mtu huyu amehitimu toka katika chuo cha mitume. As an apostle of God. Kama mtume wa Mungu. I don't know if that is not blasphemy. Sijui ikiwa hiyo si makufuru. Then what is? Basi makufuru ni nini? Then what is blasphemy? Basi makufuru ni nini? And because of the false prophets. Na kwa sababu ya manabii wa uongo. That prophesy with weak tongues. Their tongues are devil in Spanish, but weak. Wanaotabiri na ndimi ambazo ni legevu. Their tongues are so weak, they cannot pronounce righteousness and holiness. Ndimi zao ni legevu sana, hawawezi kusema utakatifu na uhaki. And they prophesy to the people, the Bible says. Wanatabiria watu na Biblia inasema. That in those days, they will gather themselves around preachers that will preach a kind of gospel that is itching to their ears, that is sweet to the flesh. Ya kwamba katika siku hizo watajikusanyia katika wahubiri, watakaohubiri injili ambayo inakunakuna masikio zao. The gospel that is sweet to their flesh. Na injili ambayo ni tamu kwa miili zao. And so the false apostles, the
false prophets. Na kwa hiyo mitume wa uongo na manabii wa uongo. The false doctrine that's being preached in the United States, the doctrine of prosperity. Mafundisho ya uongo yanayohubiriwa Marekani, mafundisho ya ufanisi. The gospel that says, look, just stay in peace, be in the grace of God, God loves you, he's going to bless you. Injili inayosema kwamba kaa tu, kaa katika amani ya Mungu, kaa katika neema ya Mungu, Mungu atakubariki. Mungu anakupenda, atakubariki. The Lord loves you, in fact he's going to bless you. Ati Mungu anakupenda na hakiki ni kwamba atakubariki. And yet at that time the church is sinking in sin. Na ilihali wakati huo kanisa linazama katika dhambi. I want to bring it to your attention across the nations of the earth. Ninataka kuwafahamisheni kote kote katika mataifa ya ulimwengu. That the church is still the royal bride of Christ. Ya kwamba kanisa bado ni biharusi wa kifalme wa Kristo. She is still the prescribed, the modeled, the biblically modeled holy vessel of God. Bado kanisa ni chombo takatifu kilichoumbwa kibiblia cha Mungu. And so the Lord was in essence talking to the church. Na kwa hiyo kimsingi Mungu alikuwa analinenea kanisa. Because only the church is capable to discern and know that, look, Jehovah, he has spoken. Maana ni kanisa pekee linaloweza kupambanua na kusema kwamba tazama, Jehovah amenena. And this gospel of financial wealth transfer from the world to the church. Na hii injili ya kubadilishwa kwa mali ya kifedha toka kwa ulimwengu hadi kanisani. The gospel that's saying sow a big seed because there is a big financial wealth transfer that is soon going to come to the church. Injili inayosema kwamba panda mbegu kubwa manake kuna kubadilishwa kwa mali ya kifedha toka kwa ulimwengu hadi kanisani. The gospel of the devil that says sow a seed to be blessed. Injili ya shetani isemayo kwamba panda mbegu ubarikiwe. The Lord spoke about these issues of controversy between him and the land. Bwana alinena juu ya masuala haya ya matata kati yake na inchi. Between 5:15 p.m. yapata saa 11 na dakika 15 za jioni. And 5:18 p.m. na saa 11 na dakika 18 za jioni. East African time. Wakati wa Afrika Mashariki. On August 23rd. The year 2011. Agosti tarehe 23 mwaka 2011. And then at about 7:20 I made a recording, a video recording also. Alafu yapata saa 1 na dakika 20 nikarekodi katika video pia. After airing it live on the radio. Baada ya kuipeperusha moja kwa moja kwenye radio. On this precious end time Jesus is Lord radio. Katika hiki kituo cha dhamani cha nyakati za mwisho cha Yesu ni Bwana. Then I walked into our studios in Nairobi. Kisha nikaingia katika studio zetu Nairobi. And began at 7:20 to record this prophecy on video. Na nikaanza saa 1 na dakika 20 kurekodi unabii huu katika video. And then right immediately I finished when our studio team began to upload it on the web. Na papo hapo tu nilipomaliza alafu kikundi chetu kwenye studio zikaanza kuweka kwenye web. And I went to prepare for the mission to go to Switzerland. Na nikaenda kujiandaa kwa ajili ya misheni. For the conference there. Kwa ajili ya misheni kwa kongamano kule Switzerland. And so when 9:22 arrived. Na sasa ilipotimu saa 3 na dakika 22. That prophecy boom took place. Huo unabii mara moja hivi ukatendeka. Boom, the huge temple lord began to shake the United States of America and Canada. Hilo tetemeko kubwa la ardhi likaanza kutingiza Marekani na Canada. And people ran for their lives. Na watu wakayakimbilia maisha yao. The tall skyscrapers of New York City. Yale majengo marefu marefu ya jiji la New York. The city of Sodom and Gomorrah. Jiji la Sodoma na Gomorrah. Where they have huge boardrooms. They dress up, they what, and then postmodern era. Ambapo wako katika kumbi kubwa kubwa wanavalia, wako katika majira ya kisasa kweli kweli. Where the comfort of modernity. Ambapo wamestarehe katika usasa. Where God is absolutely, virtually irrelevant. Ambako Mungu hana maana hata kidogo. Where they are so occupied with the runnings of the day that God has no place inside their agenda. Ambako wameshughulika sana na shughuli za siku kiasi kwamba Mungu hana nafasi katika agenda zao. And the shaking began in the Richmond Valley. Kutingizwa kulianza katika bonde la Richmond. In Virginia. Kule Virginia. The Richmond Valley in Virginia
is where the epicenter was located. Katika bonde la Richmond kule Virginia, ndiko tetemeko la ardhi lilianzia. Now I understood why the Lord said the valley. At one point in the prophecy I said a rift valley, valley, aye, valley. Na sasa naelewa kwa nini Bwana alisema kwamba bonde, bonde. Katika ule unabii mahali fulani nikasema bonde la ufa, nasikia bonde. And the shaking shook even the White House in Washington DC. Na kule kutingizwa kukaguza mpaka Washington White House kule Washington DC. And the evacuation of the White House in the history of the White House. Na kuondolewa kwa watu White House katika historia yote ya White House. I'm talking about the throne of the nation of the United States of America. Ninanena juu ya kiti cha enzi cha taifa la Marekani. And in New York people ran, people regretted why their offices were in the top of the skyscrapers. Na kule New York watu walikimbia wakasikitika kwa nini afisi zao zili kule juu gorofani. And you could see a lot of people outside. You think it's a big crusade. There's a mammoth gathering outside. Na ungeona watu wengi nje ungedhania kwamba ni mkutano mkubwa wa hadhara. Even me, I was very shocked. Nami pia nilishtuka sana. When the Lord spoke to me, wakati Bwana alinenea, I understood the urgency of the prophecy. Nikaelewa udharura wa ule unabii. That's why I said it's going to happen and very soon. Na ndio maana nikasema itatendeka tena karibuni zaidi. But for it to happen within 3 hours. Lakini kwayo kutendeka katika masaa matatu. From the pronouncement of the prophecy. Kuanzia wakati wa kutangazwa kwa unabii. Before I even give you the message related to this, the revelation. Hata kabla niwapatieni ujumbe na ufunuo unaotoka kwa haya. Before I tell you anything more. Kabla niwaambieni chochote kingine. You can right away tell in your spirit. Moja kwa moja waweza kujua katika roho yako. That God in his authority and power. Ya kwamba Mungu katika mamlaka yake na nguvu zake. God is in a hurry here. Mungu anaharakisha hapa. Our God in heaven, Jehovah. Mungu wetu Jehovah wa mbinguni. Appears to be in a hurry here. Anaonekana ameharakisha hapa. You see, the whole day I was in the office. Siku yote nilikuwa afisini. After we prepared the radio. Baada ya kuandaa radio. From 2 p.m. people were being prepared. The announcements were running on radio. Kuanzia saa 8 za mchana watu walikuwa wanaandaliwa, matangazo yanaendelea kwenye radio. In fact, I came to office at about 3 p.m. coming to 4. Na sasa nikaja afisini saa 9 za mchana kuelekea saa 10. And I was doing other things in the office. Na nilikuwa nafanya shughuli zingine afisini. Relating to the travel to the big conference in Geneva. Kuambatana na safari kubwa ya kongamano kuu Geneva. But you can see that the Lord was waiting for me to pronounce. He was saying, when is he going to pronounce this? I want it to happen now. Lakini uweza kuona kwamba Bwana alikuwa ananingojea nitangaze. He was seeing me in the office and he was waiting. Alikuwa ananiona afisini na anangojea. When is he going to say it? I want to do it. Atayasema lini nataka kutekeleza. I was very shocked to understand this. Nilishangazwa mno kuelewa haya. As much as I was around doing things, preparing, until I went and took the phone and went live on air. Wakati nilikuwa pale naandaa nafanya mambo hapa na pale, lakini hadi nilipokwenda kuchukua simu nikaenda moja kwa moja hewani. So you can see the Lord was waiting. When? Kwa hivyo unaweza kuona kwamba Bwana alikuwa anangojea ni kwamba saa ngapi. When is he going to say it? He must say it. Let him say it because I want to do it now. Saa ngapi atasema? Lazima aseme maana nataka kutenda sasa. Why is he not saying it now? I want to do it. Kwa nini hasemi hivi sasa nataka kuitekeleza? And when I finished what I was doing and I knew it was very urgent. Na nilipomaliza nilichokuwa nikifanya nikijua kwamba kwa hakika ni udharura. In fact, in the process before I gave the prophecy, I was afraid that it could as well also happen. Na wakati huo hata kabla nitoe ule unabii, nikaogopa kwamba yaweza kutendeka. And I said, na nikasema, but I know he must wait for me to say it first. Lakini najua kwamba lazima naningoje nikaiseme kwanza. But when I went out and picked the phone at 5:15 p.m. Lakini nilipoenda na kuchukua simu saa 11 na dakika 15 za jioni. And called straight into the hotline of Jesus is Lord Radio. Na kupiga moja kwa moja katika simu ya hotline hapa Jesus is Lord Radio. Then you see now that the Lord could not even wait for our video clip that was being uploaded on the web. Unaona kwamba hata Bwana hangengojea ile clip ya video ambayo ilikuwa inawekwa kwenye mtandao. Immediately it was spoken. Mara moja tu iliponenwa. And it went on record as spoken. Na ikaenda kwenye rekodi kwamba imetangazwa. It happened. Mara moja ikatendeka. And so today I want to look at the underpinnings of these historic events at this hour. Na kwa hivyo leo nataka kuangalia ujumbe wa ndani wa matukio haya ya kihistoria katika saa hii. I want to look at the underlying message. Nataka kuangalia ule ujumbe uliomo. And then you see again he shook up to Ontario. Na unaona ya kwamba ilitingiza mpaka Ontario.
And then precious people. Kisha wasikilizaji wa dhamani. I also spoke on 18th of August. Pia nikanena tarehe 18 ya Agosti. About the floods. Juu ya mafuriko. But before I go into the floods. Lakini kabla kuyaendea mafuriko. I want to still mention something very critical about this prophecy of the massive temblor. Bado nataka kutaja jambo dogo juu ya unabii huu mkubwa wa tetemeko kubwa la ardhi. You know when I said temblor. Wakati nilisema temblor. A huge temblor. Tetemeko kubwa temblor. That means it would cover a huge area. Hiyo ilimaanisha kwamba itafunika maeneo makubwa. It's not just an earthquake strike a place. Si tetemeko tu limegonga mahali fulani. It would be a huge temblor shake a huge region. Bali litakuwa tetemeko kubwa la ardhi linalotingiza maeneo makubwa. When this prophecy of the earthquake was fulfilled. Wakati unabii huu wa tetemeko la ardhi ulitimizwa. The massive quake. Tetemeko kuu la ardhi. I was so shocked. Nilishtuka sana. At the details of God. Na yale maelezo ya kilindini ya Mungu. Today I can preach a 4-hour message on God is in the details. Leo naweza kuhubiri ujumbe wa masaa 4 kuelezea vile Mungu ni wa kilindini. Because you can see that the hospital he spoke about was indeed John Hopkins Hospital in the United States of America. Maana waweza kuona kwamba hospitali alionena juu yake hakika ni hospitali ya John Hopkins kule Marekani. That's where patients were rapidly evacuated. Huko ndiko wagonjwa waliondolea kwa haraka. But anyhow, I want to tie it a little bit on Hurricane Irene, the prophecy of the flood. Lakini sasa nataka kuiambatanisha kwa haraka na tufani ya Irene, unabii wa mafuriko. You see, on August 18th, 2011. Waona ya kwamba Agosti tarehe 18 mwaka 2011. I went live on air. Nikaenda moja kwa moja hewani. On this voice of the Lord, on this Jesus Lord Radio. Kwa hii sauti ya Bwana, hiki kituo cha radio ya Yesu ni Bwana. And I said I see historic floods. Na nikasema kwamba naona mafuriko ya kihistoria. And the Lord wanted me to know it's coming the United States of America. Na Bwana alitaka nikajue kwamba inakuja Marekani. That's why he drew for me the Great Lakes. Na ndio maana akanichorea yale maziwa makubwa. The Great Lakes in the United States of America. Yale maziwa makuu ya Marekani. The Great Lakes that pan the United States of America. Yale maziwa makuu yanayofunika Marekani. He drew for me in the sky. Akanichorea angani. And then it's amazing. Na tena yashangaza. Because in that prophecy. Manake katika unabii huo. I saw the finger. Nikaona kidole. That was now stretching the water like this. Ambacho sasa kilikuwa kinayapanua yale maji hivyo. From the Great Lakes, and I could see the water spraying and sprinkling within the region around the Great Lakes. Toka katika yale maziwa makuu na ningeweza kuona maji yakimwagika katika yale maeneo ya maziwa makuu. And the massive floods that would come to the United States of America. Na mafuriko makuu ambayo yangekuja katika umoja wa majimbo ya Marekani. The finger that was doing this. Kidole kilichokuwa kikifanya hivyo. Incredible God. Mungu wa kushangaza. August 18th. Agosti tarehe 18. 2011. Mwaka 2011. And you see, and the Lord spoke about the floods. They would come, it would be historic. Na unaona kwamba Bwana alinena kwamba mafuriko yatakuja na yatakuwa ya kihistoria. And he mentioned the region around the Great Lakes. Na akataja maeneo katika maeneo ya maziwa makuu. And you see, when we left and we went to Geneva. Na unaona kwamba tulipoondoka kwenda Geneva. In 10 days. Katika siku 10. Sunday, August 28th. Jumapili ikiwa Agosti tarehe 28. The year 2011. Mwaka 2011. A massive storm came from the ocean. Tufani kuu ikaja toka katika bahari. And made a landfall on the United States of America. Na kuangukia umoja wa majimbo ya Marekani. On the eastern seaboard. Katika upande wa pwani ya mashariki. And the waves of the storm. Na zile mawimbi toka kwa tufani. Hurricane Irene. Kutoka kwa tufani ya Irene. And eventually they called it Tropical Storm Irene. Alafu baadaye wakaita Tropical Storm Irene. And when you watch on TV. Na ukitazama kwenye televisheni. You could see the finger of the meteorologist doing like this. The water, doing the water over the lakes like this. Ungeweza kuona kidole cha wale wataalamu wakifanya maji hivyo. The Lord is in the details, right? Bwana yumo kilindini. Hallelujah. Hallelujah. I was shocked from Geneva to see the finger that I had seen in the dream, stretching the water over the lakes, beyond the lakes, in the region around the lakes. Nilishtuka sana kutoka Geneva, nikaona kidole nilichokuwa nimekiona katika maono, kikiyasambaza yale maji toka katika maziwa kote kote katika maeneo yale ya maziwa. I was in Switzerland watching this live happening. Nilikuwa kule Switzerland nikitazama hii moja kwa moja ikitendeka. The finger that I saw in the dream, stretching water over the lakes like this, and showing how they are spraying beyond the lakes, in the region around the lakes.
kidole ambacho nilikuwa nimekiona katika maono kikiyasambaza yale maji na kuyasukuma, na ninaona yakimwagika nje ya maziwa na katika maeneo yaliyo karibu na maziwa yale. And you see, for the first time New York City was evacuated. Na unaona kwamba kwa mara ya kwanza jiji la New York liliondolewa watu. And we have also a lot of distress going on regarding the prophecy of July 29th. Na kuna taabu nyingi kabisa ambazo zinaendelea kuambatana na unabii wa July tarehe 29. 2009, while I was in South Africa. Mwaka wa 2009 nikiwa South Africa. In Johannesburg. Kule Johannesburg. While I slept on the floor of the airport with my bag as a pillow. Nilipokuwa nimelala kwenye sakafu ya uwanja wa ndege na bagi yangu kama pillow. When I pronounced that the pale horse is coming and the rider is called death. Nilipotangaza ya kwamba farasi wa kijivujivu anakuja na aliyempanda anaitwa mauti. And you see the fulfillment of that prophecy this year. Na unaona, in the month of March. Unaona kutimizwa kwa unabii huo mwaka huu mwezi wa Machi. March 2nd 2011. Mwezi wa 3 tarehe 2 mwaka 2011. And you see the death that has consumed the Arab world. Na unaona vifo ambavyo vimeenea katika maeneo ya Waarabu. It has become almost common to see a whole army, a nation with its army. Imefanyika jambo la kawaida kuona taifa na jeshi lake zima. The army they have armed for many years. Jeshi ambalo limejiami kwa miaka mingi. Armored tanks, personnel carrier, anti-aircraft missiles. Wako na tanks, wako na ndege, wako na makombora pia. Helicopters. Wako na mahelikopter. Many, many weapons they have been accumulating for many, many years. Silaha nyingi sana ambazo wamekuwa wakizunda kwa miaka mingi. Now you see government bringing the army to go into where people live and shooting, killing people with those weapons. Sasa unaona kwamba serikali inawaleta wanajeshi waende mahali ambapo watu wanaishi, waanze kuwalipua wakiwaua na hizo silaha. Unarmed civilians. Watu wa kawaida, raia ambao hawana silaha. In Syria. Kule Syria. You see the fight that ensued in Libya. Unaona vita ambavyo viliibuka kule Libya. Labor, you see going down in Yemen. Ikiteremuka mpaka Yemen. And it's still going on even in parts of Egypt. Na inaendelea hata katika sehemu za Misri. And you see all this happening at the same time across the earth. Na unaona haya yote yakitendeka wakati mmoja kote kote duniani. What is the message, precious people? Ujumbe ni upi, watu wa dhamani? The prophecy I gave on the rider of the black horse. Unabii niliotoa juu ya mpanda farasi wa farasi mweusi. All the time you hear about the downgrading of the US credit rating. Kila mara unasikia kupunguzwa kwa credit rating ya US. The unemployment rising in the US. Kutoajiriwa kunakoongezeka kule Marekani. You hear about the debt crisis in Europe. Unasikia matata ya madeni kule Europa. The floods I've talked about, the earthquakes. Mafuriko ambayo nimenena juu yake, matetemeko ya ardhi. And many things that we are going to cover tonight. Na vitu vingi ambavyo tutashughulikia usiku wa what leo. What is the message, precious people? Ujumbe ni upi, watu wa dhamani? The book of Matthew 24. Kitabu cha Mathayo mlango wa 24. Turn with me to Matthew 24. Nenda pamoja nami katika Mathayo 24. Today we are going to see the deeper understanding of this hour. Leo tunaenda kuona ufahamu wa kilindini wa saa hii. Matthew 24. Mathayo 24. Verse 21. Mstari wa 21. Again, Matthew 24. Mara tena ni Mathayo 24. Verse 21. Mstari wa 21. And he says. Na anasema hivi. For then there will be a great distress. Kwa kuwa wakati huo kutakuwa na dhiki kuu. Unequaled from the beginning of the world until now. Ambayo haijapata kuwako tangu mwanzo wa dunia mpaka sasa. And never to be equaled again. Wala haitakuweko tena. So you see very clearly. Kwa hiyo unaona kwa wazi sana. That the Lord had already spoken and foretold. Ya kwamba tayari Bwana alikuwa amenena na akatabiri. About the great distress that will consume the nations of the earth. Juu ya dhiki kuu itakayoenea katika mataifa ya ulimwengu. At this hour. Katika saa hii. Regarding the coming of the Messiah. Juu ya kurudi kwake Masihi. And also regarding the end of the age. Na pia juu ya mwisho wa dunia. And in Daniel chapter 12. Na katika Danieli mlango wa 12. This is what he says. Anasema hivi.
Daniel chapter 12. Danieli mlango wa 12. Verse 1. Mstari wa kwanza. And I'm reading now. Na ninasoma sasa. Again, Daniel chapter 12. Mara tena ni Danieli mlango wa 12. Verse 1. Mstari wa kwanza. He says. Anasema. At that time, Michael, the great prince who protects your people, will arise. Katika wakati huo, Mikaeli mtawala mkuu ambaye huwalinda watu wako atainuka. There will be a time of distress such as has not happened from the beginning of nations until then. Kutakuweko wakati wa taabu ambao haujatokea tangu mwanzo wa mataifa hadi wakati huo. But at that time, your people, everyone whose name is found written in the book of life, will be delivered. Lakini wakati huo, watu wako, yani kila mmoja ambaye jina lake litakuwa limeandikwa kwenye kitabu, ataokolewa. Matthew 24 verse 7. Mathayo mlango wa 24 mstari wa 7. I am just reading these scriptures to lay a foundation. Ninasoma maandiko haya ili kwamba kujenga msingi. The revelation I'm going to bring to you. Kwa ufunuo nitakaowaleteeni. Why these earthquakes? Kwa nini haya matetemeko ya ardhi? Why the bloodshed? Kwa nini umwagaji wa damu? Why the floods? Kwa nini mafuriko? Why the economic distress? Kwa nini taabu za kiuchumi? Matthew 24. Mathayo 24. Verse 7 mstari wa saba, and 8 na wa nane, he says, asema hivi, nation will rise against nation, anasema taifa litainuka dhidi ya taifa, and kingdom against kingdom, na ufalme dhidi ya ufalme. There will be famines and earthquakes in various places. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya ardhi sehemu mbalimbali. All these are the beginning of birth pain. Haya yote yatakuwa ndio mwanzo wa utungu. Let me explain to you, precious people. Wacha nikawaelezee watu wa dhamani. What some of these stand for? Hii inamaanisha nini? We remember very well. Tunakumbuka vyema sana. When the Lord spoke to Israel. Wakati Bwana aliwanenea Israeli. About the humongous distress. Juu ya ile taabu kubwa. That was going to come and befall the house of Jacob. Ambayo ilikuwa inakuja kuigonga nyumba ya Yakobo. The land of Israel. Inchi ya Israeli. And at that time. Na wakati huo. There was a huge destruction. Kulikuwa na uharibifu mkubwa. That Jeremiah was speaking about. Ambayo Yeremia alikuwa nanena juu that yake. That was going to come and befall Jerusalem. Ambayo ulikuwa unakuja kugonga Yerusalemi. And that destruction. Na huo uharibifu. Was going to bring distress. Ulikuwa waenda kuleta dhiki. And I want to talk a little bit about this distress. Na nataka kunena kwa kiasi juu ya hii dhiki. The distress the Lord was talking about here. Dhiki ambayo Bwana alikuwa ananena juu yake hapa. Was a distress that would have to induce a desolation in the land. Ni dhiki ambayo itasababisha ukiwa inchini. Again, listen, precious people. Tena sikizeni watu wa dhamani. There was apostasy of the day. Kulikuwepo na mwanguko wa siku hizo. And the Lord was talking about the coming of destruction. Na Bwana, the distress. Bwana alikuwa ananena juu ya kuja kwa dhiki. Because of apostasy. Kwa sababu ya mwanguko. And out of there would come a huge desolation. Natoka pale kutakuwa na ukiwa mkubwa. Because the sons of the land, the sons of Rachel, the children of Rachel, wana wa inchi, wana wa Rachel, that they would be taken away. Kwamba watachukuliwa. And hence there will be no worship in the land. Na kwa hivyo hapata kuwa na ibada inchini. And so there would be desolation in the land. Na kwa hiyo kutakuwepo na ukiwa inchini. But look at what's happening right now. Lakini tazama kinachotendeka hivi sasa. Across the face of the earth. Kote kote kwenye uso wa dunia. It is as though we have come full circle. Ni kana kwamba tumeenda mviringo kamilifu. Only that at this time. Ni kwamba tu wakati huu. It must relate to the coming of the Messiah. Ni lazima ikaambatane na kurejea kwake Masihi. There is a great apostasy in the house. Kuna mwanguko mkubwa katika nyumba. There the gospel is being sold for money. Leo hii injili inauzwa kwa pesa. The anointing oil of the Holy Spirit, the anointing of the Holy Spirit is being sold in small bottles of oil in the church. Upako wa Roho Mtakatifu unauzwa katika vichupa vidogo vidogo vya mafuta kanisani. The false prophets are busy defiling the church left
and right. Manabii wa uongo wameshughulika kulinajisi kanisa kulia na kushoto. The false apostles are marauding. They're roaming around the house. Na mitume wa uongo wanarandaranda kwenye nyumba. Abortions are in the church. Wavya mimba kumo kanisani. In the church there is immorality. Kanisani kuna uasherati. In the church there are so many forms of divorces. A man goes, gets another woman, gets rid of his wife. Kanisani kuna aina nyingi ya talaka. Mwanamume anaenda, anamwacha mke wake, anatafuta mwanamke mwingine. In the church today, kanisani leo hii, there is immorality. Kuna uzinzi na ngono. Even the dressing of men in the church. Hata mavalio ya wanaume kanisani. The young men are putting on sagging trousers. Vijana wa kiume wanavalia longi ambazo wamelegeza. And they're putting on an earring or a piece of ring in the nose, whatever they are doing in the church. Na wanaweka vipuli ama wanaweka ring kwenye mapua yao. The young women are coming to the church near naked. Akina dada wachanga wanakuja kanisani karibu uchi. There is immorality in the house. Kuna uasherati katika nyumba. There is the posters in the house. Kuna mwanguko kwenye nyumba. And that's why the Lord is saying, look, the distress is here. Na ndio maana Bwana anasema kwamba tazama dhiki iko hapa. And be careful. Na makinika. He calls it the beginning of birth pains. Anaita mwanzo wa utungu. Even as in a short while we will have totally no worship at all. Na hivi karibuni kabisa hatutakuwa na ibada hata kidogo. If this is anything to go by. Ikiwa hiki ni chochote cha kuzingatia. That the distress that the Lord spoke about to Jerusalem. Ya kwamba dhiki ambayo Bwana aliinenea Yerusalemu. Would be a distress where now they would not be worshiping. Itakuwa dhiki ambayo sasa hawatakuwa wakiabudu. That the temple would be desolate. Ya kwamba hekalu litakuwa ukiwa. Then we see here now. Basi tunaona hapa that sasa. That there is another distress looming here. Ya kwamba kuna dhiki nyingine iko hapa. And the manifestations of that distress. Na kudhihirika kwa dhiki hiyo. That soon there will not be worship. Kwamba karibuni hapatakuwa na ibada. The beginning of bad pain. Mwanzo wa utungu. But listen, precious people. Lakini sikizeni watu wa dhamani. Listen very careful to me. Sikiza kwa makini sana. What is the message the Lord is resonating to the earth? Ujumbe ni upi ambao Bwana anaipitizia dunia? Turn with me very fast. Nenda pamoja nami kwa haraka sana. Precious people. Watu wa dhamani. To the following scriptures. Kwa vifungu vifuatavyo. The book of 2 Chronicles chapter 15 verse 4. Kitabu cha mambo ya nyakati wa pili mlango wa 15 mstari wa 4. That you may understand the underlying message. Ya kwamba ukaelewe ujumbe uliomo. What is the underlying message? Ujumbe wa kimsingi ni upi? Of the earthquakes. Wa matetemeko ya ardhi. Of the floods. Ya mafuriko. The bloodshed. Umwagaji wa damu. Global financial meltdown. Shida za kiuchumi za kote duniani. 2 Chronicles Mambo ya nyakati wa pili chapter 15 verse 4 mlango wa 15 mstari wa 4. Again 2 Chronicles na tena ni mambo ya nyakati wa pili chapter 15 verse 4 mlango wa 15 mstari wa 4. He says here. Anasema hapa. I am reading. Nasoma. He says, but in their distress they turned to the Lord, the God of Israel, and sought him, and he was found by them. Lakini katika taabu yao walimrudia Bwana Mungu wa Israeli na kumtafuta, naye akaonekana kwao. I want to read again. Nataka kusoma tena. The same scripture, I want to repeat it. Andiko lilo hilo nataka kulirudia. To highlight the underlying message on these prophecies that I keep giving across the face of the earth. Ili kusisitiza ujumbe wa kimsingi katika unabii huu ambao ninaendelea kuutabiri kote kote duniani. 2 Chronicles 15. Mambo ya nyakati wa pili mlango wa 15. Verse 4 he says. Mstari wa 4 anasema. But in their distress. Lakini katika taabu yao. They turned to the Lord. Walimrudia Bwana. The God of Israel. Mungu wa Israeli. And sought him. Na kumtafuta. And he was found by them. Naye akaonekana kwao. Turn with me again. Fungua pamoja nami tena. The book of Psalm. Kitabu cha Zaburi. Chapter 18. Zaburi ya 18. Verse 6. Mstari wa 6. Psalm 18. Zaburi 18. Verse 6. Mstari wa 6. Hallelujah. Hallelujah. What a precious day. Ni siku ya dhamani kiasi kipi. Again Psalm 18. Na tena ni Zaburi 18. Verse 6. Mstari wa 6. This is what he says. Anasema hivi.
In my distress, katika shida zangu, I call to the Lord. Nalimuita Bwana. I cry to my God for help. Nilimlilia Mungu wangu anisaidie. From his temple, kutoka hekaluni mwake, he heard my voice. Alisikia sauti yangu. My cry came, kilio changu kikafika, before him, mbele zake, into his ears, masikioni mwake. Hallelujah. Hallelujah. I want to read one more before I explain to you this. Nataka kusoma nyingine moja kabla niwaelezeni. Psalm 81. Zaburi 81 verse 7, mstari wa 7, that you may understand, ili ya kwamba mkaelewe, why the earthquakes, kwa nini matetemeko ya ardhi, the floods, mafuriko, spoken by God Almighty, yaliyonenwa na Mungu mkuu mwenyezi, why the global economic distress, kwa nini shida za kiuchumi za kote duniani, spoken by God Almighty, zilizonenwa na Mungu mkuu mwenyezi, why the financial meltdown, kwa nini kuporomoka kwa kiuchumi, the global debt crisis, shida za madeni za kote duniani, the bloodshed, umwagaji wa damu, the many deception, name it, na mengi hata udanganyifu. I'm reading the book of Psalm, ninasoma katika Zaburi 81 verse 7, 81 mstari wa 7. In your distress, katika dhiki yako, you called, uliniita, and I rescued you, nami nikakuokoa, I answered you, nilikujibu, out of the thunder cloud, katika mawingu yenye ngurumo, I tested you, nilikujaribu, at the waters of Meriba, katika maji ya Meriba. I am still reading on, bado ninasoma. John chapter 2 verse 2, Yohana mlango wa pili mstari wa pili. I will not stop now. Sitasimama sasa. I will read on. Nitaendelea kusoma. John chapter 2 verse 2. Yohana mlango wa pili mstari wa pili. Because today, maana leo, we must get to the bottom of this issue. Ni lazima tuingie ndani katika msingi wa why the distress? Kwa nini dhiki? Why the earthquakes? Kwa nini matetemeko ya ardhi? The floods. Mafuriko. The bloodshed. Umwagaji wa damu. Economic distress. Shida za kiuchumi. Name it. Na zinginezo. John chapter 2 verse 2. Yohana mlango wa pili mstari wa pili. I am reading now. Nasoma sasa. Hallelujah. He says, anasema, and Jesus and his disciples had also been invited to the wedding. Yesu pamoja na wanafunzi wake walikuwa wamealikwa harusini pia. Listen, precious people. Sikizeni watu wa dhamani. Why the distress? Kwa nini dhiki? Listen the words of my mouth. Sikiza maneno ya kinywa changu. The Lord God Almighty, Bwana Mungu mkuu mwenyezi, is speaking to the nations of the earth, anayanenea mataifa ya ulimwengu, in a tremendous way, katika njia kuu ajabu, in the most historic way ever, katika njia ya kihistoria zaidi. That's why, na ndio maana, in Daniel's catalog, katika maongezi ya Danieli, about the distress of this hour, juu ya dhiki za saa hii, he says, anasema, such as, kiasi kwamba, has not happened, haijawahi kutokea, from the beginning of nations, tangu mwanzo wa mataifa, until then, hadi wakati huo. Precious people, watu wa dhamani, listen very very carefully. Sikizeni kwa makini sana. Listen very carefully. Sikiza kwa makini sana. Precious people, watu wa dhamani, the Lord Almighty, Bwana Mungu mkuu mwenyezi, is speaking to the nations of the earth. Anayanenea mataifa ya ulimwengu. Is speaking to the church of Christ. Analinenea kanisa la Kristo. In a very mighty way. Katika njia kuu sana. Like has not happened before. Kiasi chake hakijawahi kuonekana kamwe. And what is the Lord saying? Na je, Bwana anasema nini? That in the past, ya kwamba pale awali, in the recent past, katika kitambo kilichopita, apostasy, mwanguko, decay, muozo, a fall, mwanguko, a complacency, kulegea, a slumber, usingizi, a drowsiness, kusinzia, has entered the house, kuliingia katika nyumba, has entered the church, kumeingia kanisani, and mankind, na mwanadamu, humanity, mwanadamu, you are the church of Christ, wewe ndiwe kanisa la Kristo, the church of Jehovah, kanisa la Jehovah, the church of God, kanisa la Mungu. And because of the fall in the church, na kwa sababu ya mwanguko kanisani, listen to what happened. Sikiza kile kinachotendeka. Then the church, basi kanisa, moved away from the Lord, likatoka kwa Mungu. And that's why the Lord, na ndio maana Bwana, in his signature fingerprint, katika hatua zake ambazo zimehakikishwa, in his blueprint of creation for man, kat
katika muhuri wake wa uumbaji kwa mwanadamu. He placed a safety valve. Aliweka kifunguo cha usalama. That when the moment will arrive. Kwamba wakati utakapofika. When the Messiah is about to come. Ambapo Masihi karibu arudi. Because that the Messiah may not come to no church. Kwa sababu Masihi anaweza kuja asipate kanisa. Because of that. Kwa sababu ya hiyo. He would bring distress. Ataleta dhiki. That is aligned with his word. Inayoambatana na neno lake. That is prophesied by his servant. Imetabiriwa na mtumishi wake. That it may shake men. Ili kamtingize mwanadamu. That it may render to fatality. Na ya kwamba ikapate kufisha. That may render it fatal. Ikasababishe kuwa ya kukufa. The prosperity and the securities of men. Ufanisi na usalama wa mwanadamu. And when he shakes them. Na anapowatingiza. He's speaking one word. Ananena neno moja. Hey, you are distressed. Kwamba, hey, muna dhiki. Hey, you are running. Hey, muna kimbia. For your life. Kwa ajili ya maisha yenu. Hey, the floods have washed you. Hey, mafuriko yamewafagilia. Hey, you are distressed. Hey, muna taabu. But listen to me. Lakini nisikize. Come back. Rudini. Return to the Lord. Murudie Bwana. In your distress. Katika dhiki yenu. Cry out to the Lord. Mulilie Bwana. In your distress. Katika dhiki yenu. Return to the house. Rudi katika nyumba. In your distress. Katika dhiki yenu. Cry to Jehovah. Mlilie Jehovah. Return to righteousness. Rudi katika haki. Return to him. Rudi kwake. And in the process. Na katika hatua hiyo. The distress of God. Dhiki ya Mungu. The distress you see today. Taabu mnayoiona leo. Will cause the nations. Itayasababisha mataifa. To prepare the way. Yakaandae njia. For the coming of the Messiah. Kwa ajili ya kuja kwake Masihi. We will take a short worship break. Tutapumzika kidogo katika ibada. And we'll move to the next level. Na kuendelea katika kipindi. Today we must get to the bottom of the issue. Leo lazima tuingie katika ndani. The holiness. Utakatifu. Holiness. Utakatifu. Hallelujah. Hallelujah. Holiness. Holiness. It's what I long for. Holiness. What I need. Holiness, holiness is what you want for me, for me. Take my will, conform.
what I know I need. Behold.